الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، انتهى شهر رمضان المبارك ونمرزك ميز تكوف ورمضان، ورجع شاهدا لنا أو علينا نميز يمرودك الله عز وجل موجة كاتيا مويلي ukatoe ushahidi mzuri unaohusiana na sisi au ukatoe ushahidi mbaya dhidi yetu. Mwezi wa Ramadhan utakuwa ni shahidi mzuri kwa yule aliyepata maghfira na msamaha wa Allah Azza wa Jall. Mwezi wa Ramadhan utakuwa ni shahidi mzuri kwa yule aliyefuzu kwa kupata usiku wa Lailatul Qadr. Mwezi wa Ramadhan utakuwa ni shahidi mzuri kwa yule aliyeachwa huru na moto wa Allah Azza wa Jall. Mwezi wa Ramadhan utakuwa ni shahidi mzuri kwa yule aliyefuzu kwa kujipamba na sifa ya ucha Mungu, amekula hasara. Na atatolewa ushahidi mbaya na mwezi mtukufu wa Ramadhan yule ambaye aniangukiwa na dua ya Jibril na amin ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa'an Ka'b ibn Ujrah رضي الله عنه قال ارتقى النبي صلى الله عليه وآله وسلم المنبر فقال آمين، ثم ارتقى الدرجة الثانية فقال آمين، ثم ارتقى الدرجة الثالثة فقال آمين، قال فقلنا يا رسول الله قد سمعنا منك شيئا لم نسمعه، فقال إن جبريل عرض لي فقال بعد من أدرك رمضان ولم يغفر له، فقلت آمين، فلما رقيت الثانية قال بعد من ذكرت عنده فلم يصلي عليك، فقلت آمين، فلما رقيت الثالثة قال بعد من أدرك والديه الكبر عنده أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة، فقلت آمين. أمكول خسارة يولي أنباني تكواني مهسيك ودواهي اليوم بنا جبريل إكايتكي ونبنا متوني محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Siku moja mtume alipanda juu ya mimbar, amekanyaga ngazi ya kwanza, akasikika anasema amin.
Alipanda ngazi ya pili akasema tena amin. Ngazi ya tatu akaitikia tena amin. Alipomaliza masahaba wakamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ewe mtume wa Allah, leo kwako tumesikia jambo ambalo hatujawahi kulisikia. Ngazi ya kwanza ya mimbar umesema amin, ya pili amin, ya tatu amin. Ulikuwa unaitikia kitu gani? Akasema alayhi salatu wassalam, amenijia Jibril. Akawa anaomba dua na mimi naitikia. Kwenye ngazi ya kwanza alisema amekula hasara. Yule ambaye ataudiriki mwezi wa Ramadhan ile hali hajapata bakhti ya kusamehewa madhambi yake na Allah Azza wa Jalla, nami nikaitikia amin. Allah asitujalie miongoni mwao, bali atujalie miongoni mwa wale ambao mwezi wa Ramadhan utakwenda kuwatolea ushahidi mzuri mbele ya Allah Azza wa Jalla. Faqad sahha an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qala as-siyam wal Qur'an yashfa'ani li sahibihima yawm al-qiyama. Qur'an pamoja na funga zitakwenda kuwaombea wahusika wake siku ya kiyama. Tumesoma sana Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan kama ambavyo tumefunga ndani ya mwezi wa Ramadhan. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watakwenda kuombewa na Qur'an, watakwenda kuombewa na siyam. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ayuha almuslimun ibadallah, intaha Ramadhan. Unimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa khairi mbalimbali tulizozifanya, alhamdulillah. Lakini wema waliotangulia kanu liqabuli al-amali ashadd ihtimaman min al-amali nafsi, walikuwa wanawazishwa sana na kukubaliwa kwa matendo yao kuliko matendo yenyewe. Baada ya kuwa wameshafanya khairi hawakuwa wana relax. Kilichokuwa kinawazisha na kuwasumbua, je, matendo waliyoyafanya yatakubaliwa na Allah Azza wa Jall? Yakulu Allah tabaraka wa taala fi muhkami tanzili, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Bi Aisha radiyallahu ta'ala anha alipoisikia kauli hii Allah azza wa jalla, walladhina yu'tuna ma ataw, kwamba kuna watu wanafanya wayafanyayo, wa qulubuhum wajila, ili hali nyoyo zao zina hofu, annahum ila rabbihim raji'un, kwa sababu watarudishwa kwa Allah azza wa jalla wafanyiwe hisab. Bi Aisha kahisi labda ni waovu hawa, ndio maana wana hofu, wana uoga kwa mabaya labda wanayoyafanya. Akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ahum alladhina yashrabuna al-khamr wa yasriqun wa yaznun, je, watu wanaozungumziwa katika aya hii ni wale ambao labda ni walevi, wezi, wazinifu? Akasema alayhi salatu wassalam, ya la ya bint as-siddiq, la ya bint as-siddiq, lakin haulai hum alladhina yasumun wa yatasaddaqun wa yusallun wa yakhafuna alla yaqbala Allahu minhum dhalik ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Hapana, ewe binti wa Abubakar Siddiq, wanaozungumziwa hapa si waovu, ni watu ambao wanasali, wanafunga, wanatoa sadaka, lakini wanahofu khairi zote hizi walizozifanya, je, zitapokelewa na Allah azza wa jalla? Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Ndio maana daima dawama hawa watu wanashindana katika kufanya mambo ya khairi, mambo ya ibada. Ayuha almuslimun ibadallah, wema hawa kilichokuwa kinawazunguka kwenye vichwa vyao mpaka wawe na hofu kwamba, je, amali zao zitakubaliwa au la, ni maneno ya Allah azza wa jall, inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Hakika wanaopokelewa matendo yao ni na Allah azza wa jalla ni wale wanaomcha Allah, ni wacha Mungu. Allah ameweka sharti la kupokelewa matendo, nalo ni ucha Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanajiuliza, je, na sisi ni katika wacha Mungu? Ndio maana walikuwa na hofu, walikuwa na wasiwasi. Amir ibn Abdullah بكى رحمه الله تعالى حين حضرته الوفاة فقيل له ما يبكيك وقد كنت وكنت فقال لأن الله عز وجل يقول إنما يتقبل الله من المتقين. ونزوني موجة نيت عامر ابن عبد الله وكتنا فريكنا نياق دنيا
watu walimuona analia kwa uchungu. Watu wakastaajabu, wakamwambia kulikoni, unalizwa na nini ile hali wewe ni mwema, umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya kile, wanamhisabia wema aliyofanya. Akasema analia kwa sababu ya maneno ya Allah Azza wa Jalla, inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, sijui nimekubaliwa au la. Qala Ali ibn Abi Talib, kunu لقبول العمل أشد اهتماما من العمل نفسه. ألم تسمعوا قول الله تعالى إنما يتقبل الله من المتقين. أنا تو بوسية أنا تنبية كويني من نجال زيدي كبكلي وعمل زينو كلك عمل ينيوي وسبب الله عز وجل نسيما إنما يتقبل الله من المتقين. أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه أنا منين مزوري نسيما لأن أستيقن أن الله قد تقبل مني صلاة واحدة أحب إلي من الدنيا وما فيها، لأن الله يقول إنما يتقبل الله من المتقين. أنا سينا أبو الدرداء ميمي كوانا وهكيكا كوانبا الله عز وجل أميني بوكيليا ولو صلاة موجة هيري لنبنديزا كوانغو سانا كوليكو دنيا نفيلي ذيوم دنياك كوانا يقيني نوهكيكا كوا الله amenipokelea amali moja tu niliyoifanya, walau swala moja, hili litanifurahisha kuliko dunia nzima na vilivyomo ndani yake, kwa sababu Allah azza wa jalla anasema inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Allahumma kama akmalta lana shahra ramadan wa a'antana fihi ala siyami wal qiyami wa qira'ati alquran fatmim ni'mataka alayna bil qabul wal ghufran. Ey Allah, kama ulivyo tukamilishia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukatufanyia wepesi ndani yake kufunga, kusimama na kusoma Qur'an, tukitimishie neema zako juu yetu kwa kutupokelea na kutuingiza katika wale ulio wasamehe. Allahumma amin. Ayuha almuslimuna ibadallah, kuna alama amestaja ahadul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala zinazoonyesha kuwa kheri ulioifanya huenda imekubaliwa na Allah Azza wa Jalla, na hizi zilikuwa ni ishara za kuzingatiwa kwa wema waliotangulia na ni alama za kuwafanya wajue, je, kuna viashiria za kukubaliwa na Allah Azza wa Jalla kwenye khairi walizozifanya. Ula tilka alalamat, ya kwanza katika hizo alama, alhasanatu ba'da alhasanat, ni kufanya wema baada ya kumaliza wema. Unimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tayari tumeingia katika msimu mwingine wa ibada adhima, innaha ibadatul hajj. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, alhajj ashhurun ma'lumat. Ibada ya hija ni ibada inayotekelezwa ndani ya miezi maalum. Miezi yenyewe ni Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, kwa maana msimu tayari umeshaingia, hata kama ibada yenyewe inatekelezwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, lakini kuanzia Shawwal ni msimu wa ibada ya haji. Jitahidi kama una uwezo uifanye ibada hiyo, alhasanatu ba'da alhasana. Umetoka kwenye Ramadhan unaingia kwenye maandalizi ya kwenda kutekeleza ibadatul haj, ni alamatul qabul. Lakini kama huko ni mbali ndani ya Shawwal, kuna funga ya sita tu Shawwal. قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. يويوتي أم بيأت فنغ مويزي ورمضان كيشا فواتيشي سيكو ستا داني مويزي وشوال أنا هسبيك كما ذيلي أني فنغ مواكا مزيما كتيك فذيلة أجيرا نماليبو. وكيونا متو أني فاني ويما أكفواتيشا ويما بعد ويما ونسيما أهد المعرفة ni ishara kwamba wema uliotangulia umepokelewa. Qala al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah ta'ala, inna jazaa al-hasanati al-hasanatu ba'daha wa inna min 'uqubati as-sayyi'ah as-sayyi'atu ba'daha. Hakika katika malipo ya wema ni Allah kukufanyia wepesi kufanya wema baada ya wema, na katika malipo ya ubaya ni kufanyiwa wepesi kufanya ubaya baada ya ubaya. Jitathmini wewe mwenyewe baada ya Ramadhani, je, bado ni mtu wa kheri? Na wepesi uliokuwa nao kufanya kheri baada ya Ramadhan bado unao hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan? Swali ni wahid,
labda tujiulize swali moja, mwezi wa Ramadhan wote tumeswali salatu tarawih 11 rak'a, rak'a 11, Jumatano tumeswali salatu al-Eid, usiku wa kuamkia Jumatano hapakuwa na salatu tarawih, Alhamisi hapakuwa na salatu tarawih, leo hakuna salatu tarawih, lakini umeswali siku hizi tatu walau salata al-witr, ulikuwa unaweza kusimama unaswali rakaa 11 na una enjoy masha Allah. Sasa hivi unatakiwa uswali walau rakaa moja ya witr, walau rakaa moja ya witr katika sunna zilizosisitizwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndani ya hizi siku tatu tangu umalizike mwezi wa Ramadhan unaweza kuswali salatu al-witr walau ndani ya siku moja. Kila mtu analo jawabu, lakini jawabu lako ni sehemu ya kujitathmini katika alama za kupokelewa. Kadhalika hubbu salihin wa bughdhu ahli almaasi, ni kuwapenda waja wema na kuwachukia waovu wanaofanya maasiya. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulibadilisha marafiki, tulitafuta watu wazuri wa kusuhubiana nao, hata wale waliokuwa na vimada walivipa likizo mwezi wa Ramadhan. Lakini kama tayari umeshakirudisha nyumbani, unaendelea kutoa matumizi, marafiki uliokuwa nao ndani ya Ramadhan tayari umeshageuka, uniwarudia marafiki wako wa zamani, wavuta sigara wala mirungi, wazinifu, hapa kuna ishara kwamba Ramadhani yako unipoteza. Kuwapenda watu wema na kuwachukia waovu ni alama katika alama za kukubaliwa. Kala baadhi salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, idha aratta an ta'rifa maqamaka inda Allah fanzur aina aqabak, ukitaka kujua nafasi yako mbele ya Allah azza wa jalla, angalia Allah amekuweka wapi, ulionao ni watu wa sampuli gani, wanatafsiri mustakbali wako mbele ya Allah azza wa jalla. Kana masahiba zako ni watu waovu, hii ni ishara kwamba nafasi yako huenda ikawa mbaya mbele ya Allah. Lakini kama marafiki wako ni watu wema hata baada ya Ramadhan, ni ishara kwamba nafasi yako mbele ya Allah ni nafasi ya waja wema, na ni ishara kwamba mema uliyoyafanya ndani ya Ramadhan yamepokelewa na Allah azza wa jalla. Allah tujalie min al-maqbulin. Min alamati al-qabul aidan kathratu al-istighfar, miongoni mwa alama za kukubaliwa khairi tulizozifanya ni kudumu na kukithirisha kumuomba Allah maghfirah. Allah azza wa jalla ametuelekeza kwenye ibada nyingi, kila tunapomaliza kufanya ibada tuhitimishe na istighfar. Iangalie ibadatul hajj, يقول الله تبارك وتعالى ثم افيضوا من حيث افاض الناس واستغفروا الله. ميمنيكني كله ambapo watu wanamiminika, watu wanamiminika kwenda Muzdalifa baada ya kutoka viwanja vya Arafa. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas, miminikeni sehemu ambayo watu wananiminika, wastaghfirullah, namtakeni Allah maghfira. Hii ni baada ya kumaliza kusimama katika viwanja vya Arafa, a'zamu arkan al-hajj, mpaka amesema alayhi salatu wassalam al-hajj wa Arafa, na anayepitwa na Arafa amepitwa na hajj. Lakini baada ya kumaliza nguzo hii muhimu, Allah anatuambia wastaghfirullah, mtakeni Allah maghfirah. Wa kana an-nabiyyu alayhi salatu wassalam idha faragha min salatihi istaghfara Allah thalathan, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapomaliza sala anamuomba Allah maghfira mara tatu baada as-sala mubashara. Jambo la kwanza analifanya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ahlul khair wanaposimama usiku mbele ya Allah azza wa jall, miongoni mwa mambo ambayo wanahitimisha nayo kwenye ibada zao al-istighfar. Yakulu Allah tabaraka wa ta'ala kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na wema aliokuwa nao anaelekezwa na Allah azza wa jalla akithirishe kumuomba maghfira na msamaha. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat. Bal al-istighfar ndio ibada ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alielekezwa na Allah azza wa jalla akhitimishe nayo maisha yake. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu
innahu kana tawwaba. Anasema Nabii Aisha alikuwa mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuifanyia kazi aya hii anasema anaporukuu na anaposujudu, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله حمد الحامدين والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله, ونحن في يوم الجمعة, tukiwa tuko ndani ya siku ya Ijumaa, ametuelekeza mtume alayhi salatu wassalam kuwa tukithirishe kumswalia usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil akhirin, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Ibadallah, intaha shahru Ramadhan, unimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tunatakiwa tuendelee kuishi na roho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii ni alama, miongoni mwa alama za kukubaliwa matendo yetu tuliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, almudawama ala al-amali salih, kuendelea kudumu katika kutenda matendo mema. Mtume alayhi salatu wassalam كان إذا عمل عملا أثبته, والحديث رواه مسلم من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam anapofanya amali anadumu nayo, na aliwahi kusema ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qall, amali inayopendwa zaidi na Allah azza wa jalla ni ile inayodumu hata kama itakuwa ni ndogo. Tuendelee kuishi na roho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa tuna himma, tuna hamasa, tuna nguvu katika kufanya ibada. Tuendelee na himma hiyo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, amesema alayhi salatu wassalam, inna likulli ibadatin shirrah wa likulli shirratin fatra, فمن كانت فترته إلى سنتي فقد نجا ومن كانت فترته إلى غير ذلك فقد هلك, أو كما قال عليه الصلاة والسلام. نعم كتكون تفوت كدوغو كتي رمضان نبادة رمضان, وسبب ونسيم عليه الصلاة والسلام كل عبادة إن متشا نمشو متشا نكتشوكا, لكن يولي أن بي كتشوكا كواكي هكتمتوا كوني سنة هو يكساوا. Yule ambaye kuchoka kwake kutamtoa kwenye sunna, huyu ameangamia. Huenda spidi yetu baada ya Ramadhan haitafanana na ile spidi ya Ramadhan, lakini usishuke mpaka zero, angalau ikaribie spidi yako baada ya Ramadhan, ile spidi uliyokuwa nayo ndani ya Ramadhan. Miongoni mwa roho tulizokuwa tunaziishi ndani ya Ramadhan, himmatun fil ibada, ni kuwa na himma katika ibada. Tulikuwa na ari na motisha katika kufanya ibada. Tumetoa mfano salatu tarawih, huenda wengi wetu walishapoteza hizo himma na huo motisha, wanashindwa kuswali hata salat alwitr. Hapana, tusiwe hivyo. Miongoni mwa roho za Ramadhan tunazotakiwa kuendelea kuishi nazo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, aljud walkaram walata, ni kuwa wepesi katika kutoa, wakarimu, wepesi wa kunyoosha mikono. Tuendelee kufanya hivyo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fama naqasa malu abdin min sadaqa, haijawahi kupungua mali ya mja kwa sababu mja huyo anatoa sana sadaka. Hapana, bali kinachotokea ni Allah kukutakasa wewe, kuitakasa mali yako na kukubariki katika kile ambacho umekibakisha. Yakulu ibn Adam, mali mali, anasema mwanadamu katika kujigamba, mali yangu
nina hiki, nina kile, na miliki hiki, na miliki kile. Anasema alayhi salatu wa salam, mali yako ni nguo uliyoivaa ukaichakaza, hiyo ni yako. Chakula ulichokula ukamaliza, hicho ni chako. Na sadaka uliotoa ukatanguliza mbele ya Allah azza wa jalla, hiyo ni yako, utaikuta nje na hapo huna chako. Hiyo ni mali ya warithi wako. Mtume alayhi salatu wa salam kana kathira aljudi wal infaqi wal ata'i wal karam, alikuwa mwingi wa kutoa. Yaqul ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajwad an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi ramadan. Miongoni mwa roho tulizokuwa tunaishi nazo ndani ya Ramadhan, na tunatakiwa tuendelee hata baada ya Ramadhan, at-takhalluqi bil khuluq al-hasan, ni kujipamba na tabia njema. Tulikuwa wema sana ndani ya Ramadhan, tulikuwa watu wazuri sana ndani ya Ramadhan. Ndivyo tunavyotakiwa tuendelee kuwa hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Falmuslim laysa bit-ta'an wala al-la'an wala al-fahish al-badhi, au kama qala alayhi salatu wa salam, muislamu daima dawama laysa bit-ta'an, sio mtu wa kutaja ila za watu, aibu za watu, kuwasengenya watu, kuwataja watu, si tabia ya muislamu. Wala al-la'an, wala muislamu si mwingi wa kulaani. Wala al-fahish al-badhi, wala muislamu si mtu mwenye ulimi mchafu. Tulikuwa tunahifadhi na kulinda ndimi zetu ndani ya Ramadhan. Unapochokozwa unamwambia anayekuchokoza, inni saim, nimefunga. Unahifadhi ulimi wako, endelea kuhifadhi ulimi wako hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Laysa al-muslim bil-la'an wala al-ta'an wala al-fahish al-badhi. Miongoni mwa roho za Ramadhan tunazotakiwa kuendelea kuishi nazo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni pamoja na roho ya umoja na Waislamu kuwa kitu kimoja. Ndivyo tulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Masha Allah, mtu ananunua kipakiti chake cha tende cha shilingi 500, anachukua moja peke yake, zilizobaki anatafuta wa kuwapa. Na kila anapopokelewa ndio raha yake. Akikutana na mtu, bwana mimi tayari inamuuma, anaendelea kusambaza tende 4 5 zilizobakia mpaka ziishe. Maalasaf, siku tunaswali salat al-Eid watu tayari wameshabalika. Ile siku tunaswali salat al-Eid sijuzi, watu tayari wameshabalika. Nimeliona hilo kwa macho yangu haya mawili haya yakiwa na miwani juu yake, katika musalla wa salat al-Eid yametandikwa maturubai, waliokuja kuswali wamekuwa wengi kuliko uwezo wa maturubai, wengine ikabidi waswali chini japo kuna nyasi. Lakini unamkuta Muislamu yeye yuko juu ya turubai, mwenzake yuko juu ya nyasi, juu ya turubai kaeka tena mkeka wake, na mwenzake anaswali juu ya nyasi na huenda zina tope tope. Kweli mwezi wa Ramadhani tuvute hii picha alafu tuilete kwenye tende tulizokuwa tunapeana. Wewe una tende na maji, mwenzako hana kitu, inaadhiniwa, unampa humpi? Sitaki jibu, sababu jibu tunalijua, unampa. Kwa nini tunibadilika mara tu baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mafunzo tuliyojifunza ndani ya Ramadhani yako wapi? Kwa hiyo ule umoja tuliokuwa nao ndani ya Ramadhani uendelee hata baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Mapenzi tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani yaendelee hata baada ya Ramadhani. Kujaliana tulikokuwa nako ndani ya Ramadhani tuendelee nako hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Falmuslimun kama kala alayhi salatu wa salam wal hadithu inda Muslim, falmuslimun ka rajulin wahidin idha ishtaka aynuhu ishtaka kullu wa idha ishtaka rasuhu ishtaka kullu. Wa islamu wote mfano wao ni kama mtu mmoja, anapoumwa na jicho huyu mtu mmoja mwili mzima unabeba maumivu, anapoumwa na kichwa huyu mtu mmoja mwili mzima unabeba maumivu ya kichwa. Unimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tuendelee kuyaishi maisha tuliyokuwa tunayaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni alama miongoni mwa alama zinazoashiria kukubaliwa khairi zetu tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah azza wa jalla atujalie minal maqbulin, atusamehe tulipo
teleza awe ametuandika miongoni mwa wale ambao anewaacha huru na moto na wameandikwa katika watu wa peponi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ibadallah, الله عظم قدر جاه محمد وأناله فضلا لديه عظيما. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.